anaita mtoto yake, lakini mtoto yake hasikii wala hajibu. Anapita mbele ya binti yake, lakini binti yake hamwangalii. Wameacha waliokuwa na wao, wakajishughulisha na kucheza video games, na wakubwa na wadogo wanacheza hizi video games masaa marefu na hawatilii maanani zile hatari ambazo hizi video games ziko nazo. Miongoni mwa hizi video games zinaelekeza mtu kwa shirka, kwa kutukuza masanamu na msalaba. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anaona kitu chochote iko kwa nyumba ambayo iko na msalaba isipokuwa alikuwa anaitoa. Na miongoni mwa hizi video games ziko na sihir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, jiepusheni na vitu saba ambazo zinaangamiza watu. Miongoni mwao ni shirk na sihir. Na miongoni mwa hizi video games ziko na picha mbaya, na inaelekeza mtu kutokuwa na haya, na inaelekeza watu kwa fahsha. Allah anasema, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, aambia waumini waangalie chini, wasiangalie haram, na wahifadhi tupu zao, hii ndo bora kwao. Hakika Allah anajua zile vitu ambazo wanafanya. Na vile vile inaharibu fikra za watoto, kwa sababu inampatia fikra ambazo sio za ukweli, kama vile kuona vitu ambazo ziko na nguvu kupita kiasi, yani superpowers. Na miongoni mwa madhara ya video games, inaleta uchuki na uadui baina watoto, na vile vile kutopendana kama vile kamari gambling inafanya. Na inaharibu afya ya mtoto, kama vile inadhuru mishipa, yani nerves ya mtoto, na uchungu kwa mgongo, na inasababisha mtoto kutosikia vizuri na kutoangalia vizuri, na pia inasababisha maradhi ya kinafsi na pia maradhi ya huzuni, depression. Na pia miongoni mwa madhara ya hizi video games, inafanya mtu asifanye zile vitu ambazo ni wajibu kwake, na pia inapoteza wakati ya mtu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, ile kitu inashughulisha mtu kutokana na ile kitu Allah ameamrisha imekatazwa, hata kama hii kitu sio ile kitu Allah ameharamisha, kama vile kuuza na kununua, ama zile vitu zote ambazo watu wanacheza kutokana na michezo ambazo haisaidii mtu kitimiza haki yake ya kisheria, hiyo yote ni haramu. Kwa hivyo wacheni hizi vitu ambazo zinaangamiza watu, nafanya ile kitu ambaye inakufaidi. Na ujue utaulizwa kwa umri yako ulifanyia nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mguu ya binadamu siku ya kiyama haitasonga mpaka aulizwe umri yake alifanya nini nayo, na kwa elimu yake alifanya nini nayo, na mali yake alitoa wapi na alitumia vipi, na kwa mwili yake alifanyia nini.